Jina langu ni Renata. Nina miaka 8, nipo darasa la 3 shule ya msingi Gekumlambo. Hawa ni ndugu zangu, ninawapenda sana. Huyu ni bibi yangu na huyu ni shangazi yangu. Masomo ninayopenda English, ninaweza kuhesabu kwa Kiingereza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I love you.